ya jakaranda. Ni uchungu mno kama mimi usiku wa manane. Nasikia jamaa ametoka Nigeria na kanzu. Anakuja kusema katika kiwanja ya jakaranda. Anasema ati baba Raila Molo Dinga ati amesaliti Kenya. Ati Raila Molo Dinga amesaliti Kenya. Kiwanja ya jakaranda, we mwenyewe ulijua aje baba wakati wale alikuwa anateswa? Raila alikuwa anateswa. Ameteswa miaka 8. Hata singa ongea huru bisasa. Atungo ongea hata na mide wangu ongea zile henzi. Wewe unakuja kusema kibaba. Ati baba amedhulumu Kenya. Amedhulumu Kenya kama nani? Who are you? Na wewe ni nani? Who are you? Unasema baba amedhulumu inji. Unakuja waone mwezi. Amedhulumu inji. Who are you? Na wewe ni nani? Na ulitokezea pembe gani? Baba ni mtu wa kuheshimiwa. Manake baba ametoa taifa letu la Kenya mbali sana. Ametoa taifa letu la Kenya mbali. Ametoa taifa letu la Kenya mbali. Ametoa taifa letu la Kenya mbali. Changanyika. Wacha tu niongee. Wewe usiwe ni mdozi, wewe ndio kunywa bia. Fanya nini hapo? Okay, baada ya pili. Nataka kuongea kuhusu kuna MCA. Ule wa Meru na anajijua. Ule anatreten Makwere. Na Makerere, Makarena. Na Makarena. Makarena. Wewe msie wewe. Wewe msie wewe. Jichunge sana. Manake usiku wa manane mko Meru usiku. Na nimekuja nimechunguza hata tumetravel usiku. Sasa leo hii mambo ya kuongea kuhusu baba. Wachana nayo tafadhali. Ukiwa ukiongea hapa, usiongee mambo kuhusu baba. Hata na naweza kukuangalia na shindwa. Juu baba Raila Molo Dinga ameteseka miaka 8. Akafinywa mpaka manini huko. Nini? Manini huko. Manini ndio nini? Wewe ukanga wache niongee. Manini ndio nini? Haya. Nikimalizia. Baba ni mtu wa kuheshimiwa. Maanake ni mtu ako na utu. Angelitaka inchi igeuke kama igeuke pande ingine. Manake mwingine anasikia anajisipatieni jensi. Jensi siwende state house hayu chukue inchi. Kama eni mwanamume ende state house uchukue inchi. Wacheni na mheshimu Raila Molo Dinga. Manake ameteseka. Na mimi ule mtu anaongea kuhusu Raila Molo Dinga baba. Hakumuri pini nini. Simba. Adire. Usijaribu kuongea kuhusu Raila Molo Dinga. Kama wewe unataka kupinga Raila Molo Dinga, enda usimame president. Patel. Asante sana Mr. Speaker. Lakini mtu kuna mtu hapa. Namba 2. Namba 2. Mimi ndio nilikuwa namba 2.